Wewe kama mwanaume, ishi ukiwa unalikumbuka hili siku zote kwenye maisha yako. Na kama wewe sio mpenzi wa kutazama video ndefu, achana nayo, hii video ni ndefu. Lakini ninachokwenda kukizungumza hapa, wewe kama mwanaume, kiweke kwenye akili yako. Pengine hiki ninachokwenda kukizungumza kitakusaidia leo au kitakusaidia kesho. Rafiki wa mke wako anaweza kubadili akili ya mke wako. Anaweza kubadili tabia ya mke wako. Anaweza kubadili mtazamo wa mke wako. Kiujumla, rafiki wa mkeo, yeye huwa analeta matatizo kwenye ndoa. Anasababisha matatizo kwenye ndoa. Lakini huyo mwanaume uliyemfumania na mkeo au utakayemfumania na mkeo, yeye amekuja kuondoa tatizo kwenye maisha yako. Sijui kama unanielewa. Rafiki wa mkeo, yeye alikuwa anaongeza matatizo kwenye ndoa yako. Lakini huyu mwanaume ambaye amechepuka na mkeo, ambaye wewe unaona amekuibia mkeo, ndio mtu aliyekuja kuondoa tatizo kwenye maisha yako. Siku zote ulikuwa unamtazama mkeo vizuri, ulikuwa unamwamini, hukuwahi kujua kama yeye ni nyoka. Siku zote ulikuwa unaona mkeo ni jongoo. Kwa bahati nzuri amejitokeza mtu ambaye amekuja kuonyesha rangi halisi za mkeo. Amekuja kuondoa tatizo kwenye maisha yako. Kaka yangu, akijitokeza mtu yeyote yule ambaye atakuwa sababu ya mkeo kuonyesha tabia ambazo wewe hukuwahi kufikiria, huyo ni mtu aliyekuja kuondoa tatizo kwenye maisha yako. Mwache aende na hilo tatizo. Mwache aondoke nalo hilo tatizo. Usiumie wala usilie. Hakuwa mwanamke wako. Huyo mwanaume hajakuibia wewe mke. Mke wako ana akili timamu. Mke wako anajitambua. Mke wako anajielewa. Mke wako sio kichaa, sio mwenda wazimu, hana upungufu wa akili, ni mzima kabisa, ana akili zake timamu. Alikuwa anajua kama yeye ni mke wa mtu. Alikuwa anajua kama ana mme. Alikuwa anayafanya hayo mambo kwa siri. Alikuwa anachati na huyo mtu kwa siri. Alikuwa anaficha mawasiliano yake. Alikuwa anaficha simu. Alikubadilikia. Akaanza kukuonyesha dharau. Akakuonyesha wewe sio mwanaume. Akakushusha. Mwisho wa siku ukaja kugundua kwamba kuna mtu ambaye ndiyo sababu ya mke wangu kuwa hivi. Mshukuru huyo mwanaume. Mpongeze huyo mwanaume. Ikiwezekana mtoe auti, mpeleke kwenye dina. Mwambie, kaka, asante kwa kuniondolea hili tatizo kwenye maisha yangu. Kaka yangu, usiumie pale anapojitokeza mtu wakuja kuchukua tatizo kwenye maisha yako akaondoka nalo. Mwache aende nalo. Usiseme huyu mtu aliniibia mke wangu. No, huyo mtu alitumwa kuja kuonyesha kwamba huyu mtu ambaye uko naye kwenye safari ya maisha sio mtu wako. Sio mtu sahihi kwako, anatakiwa kuondoka kwako. Vipi kaka yangu? Usingegundua hilo. Ungekuja kugundua tuwe kama mwanaume, pengine umeambukizwa virusi vya ukimwi. Ungejua kwamba ni mwanamke ndo amekuambukiza. Ungejua kwamba mke wako anatoka nje ya ndoa. Bila huyo mwanaume kuja kufanya mke wako abadilike, kumfanya mke wako aanze dharau, kumfanya mke wako akushushe wewe, kumfanya mke wako aonyeshe viashiria ambavyo vilikufanya wewe ukagundua kwamba mke wangu ana mtu mwingine, mke wangu ananisaliti. Bila huyo, leo hii ungekuwa unaendelea kuishi na tatizo kwenye maisha yako. Ikifika wakati akajitokeza mwanaume mwingine ambaye mke wako akamtumia huyo mwanaume kama sababu ya kukushusha wewe, kama sababu ya kukudhalilisha wewe, kama sababu ya kukuona wewe huna umuhimu kwenye maisha yake, mshukuru huyo mwanaume. Mwache kuondolee hilo tatizo kaka. Hayo maumivu unayojisikia leo, achilia moyo wako. Hicho kitendo chukulia kama kitu cha furaha kwenye maisha yako, kwa sababu huyo mtu amekuja kung'oa kitu ambacho hakikuwa sahihi kwenye maisha yako. Najua wewe kama mwanaume unapitia maumivu, moyo wako unavuja damu, moyo wako umevunjika, huna wa kumwambia unavyojisikia. Lakini kaka, kwa nini ufike huko? Ikiwa umegundua kabisa sikuwa na mwanamke sahihi kwenye maisha yangu, kwa nini ufike huko? Kwa nini upate pressure? Kwa nini upate vidonda vya tumbo? Kwa nini upate kisukari?
wakati Mungu amemtuma mtu akuja kuondoa tatizo kwenye maisha yako. Kwa hiyo kaka yangu, unamlaumu Mungu kwa hicho alichokifanya kwenye maisha yako? Ni kweli ulitamani huyo mwanamke aendelee kubaki kwenye maisha yako, ikiwa alikuwa na mambo ya siri ambayo anayafanya nyuma ya mgongo wako, ikiwa alikuwa na tabia ambazo anazifanya bila wewe kujua, ikiwa alikuwa na mambo anayoyaficha nyuma yake ambayo wewe hukujua? Ulitaka uendelee kuishi na huyo nyoka ambaye angekuua taratibu kila siku kwa kukutemea sumu kidogo kidogo? Ndio ulivyotaka? Leo hii umepata mtu amekuja kukuonyesha kwamba huyu sio jongoo, huyu ni nyoka. Unaumia, unalaumu, unasema ameniibia mke. Mke haibiwi kakaangu, aliamua yeye mwenyewe. Nafsi yake ilitaka kuyafanya hayo aliyoyafanya. Dhamiri yake ilimshuhudia yeye kuwa na mwanaume mwingine. Aliamua kuhamisha hisia zake, upendo wake, akampa mwanaume mwingine. Hakuwa wa kwako, hakuwa wa kwako. Ndiyo maana ameondoka. Ndiyo maana Mungu alimleta mtu wa kumuondoa. Ndiyo maana Mungu alimleta mwanaume mwingine ili awe sababu ya huyo mwanamke kuondoka kwenye maisha yako. Huyo mwanamke hata ungeendelea kuwepo naye kwenye safari yako ya maisha, angechelewesha mafanikio yako, angefunga milango ya baraka, angekuwa anakuletea kila siku nuksi ambazo anachukua kwa wanaume wengine huko nje. Leo hii umepata bahati ya mwanaume mwingine kuja akavua kinyago cha mke wako. Wewe umekaa mpaka leo unalia, unalaumu, umekata tamaa. Unakata tamaa baada ya Mungu kuondoa kitu kibaya kwenye maisha yako, baada ya Mungu kumtumia mtu kuja kuondoa nyoka kwenye maisha yako. Unakata tamaa kakaangu, unalia, unakonda, unawaza, unapata vidonda vya tumbo kwa sababu ya Mungu kumtuma mtu fulani aje amuondoe mwanamke ambaye sio sahihi kwenye maisha yako. Kweli kaka yangu, ilipaswa umshukuru Mungu, ilipaswa useme asante, ilipaswa ujitahidi kujipa amani, ilipaswa usherekee, uone afadhali haya mambo nimeyajua mapema, ni afadhali haya mambo nimeyajua nikiwa bado kijana, ni afadhali haya mambo nimeyajua leo hii ambapo hatujafika sehemu kubwa, hatujasafiri kwa umbali mrefu. Ninaweza kuacha, ninaweza kurudi nyuma, ninaweza kugeuza kwa sababu nimekosea njia na nikaanza upya. Umepata bahati sasa hivi, una miaka 35, una miaka 40, una miaka 37. Umepata bahati ya kugundua kwamba huyu sio mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Umekaa unalia kaka yangu, unakaribisha vidonda vya tumbo, unakaribisha presha, unakaribisha kisukari kwa sababu ya mtu ambaye hakuwa sahihi kwenye maisha yako. Kwa nini hujionei huruma? Kwa nini huhurumii nafsi yako? Kwa nini unauchosha mwili wako? Huo mwili wako ndiyo nyumba ya kuishi nafsi yako. Kwa nini unambeba moyoni mtu ambaye Mungu amekwambia huyu sio wa kubaki kwenye maisha yako? Mungu ameamua kumuondoa. Huyo mwanaume ametumika kama sababu ya wewe kujua ulikuwa unaishi na mtu wa namna gani. Nyanyuka sasa hivi kaka yangu. Wewe ni mwanaume, songa mbele, yaliyopita yamepita. Huna haja ya kuendelea kuwaza, kukonda, kuumia kwa mambo ambayo tayari yameshatokea. Huwezi kubadilisha kitu chochote, na katika kitu kitakachokuumiza kwenye maisha yako ukashindwa kusonga mbele na maisha, wewe kama mwanaume, ni kuumia kwa sababu ya mambo ambayo yameshatokea. Huwezi kubadilisha, hakuna namna ya kufanya. Limeshatokea, limeshapita kaka yangu, huna jinsi. Kubali yaishe, ndio imeshakuwa hivyo, huna namna, huwezi kubadilisha. Zaidi sema asante Mungu kwa kuwa umeamua kuniondolea hili tatizo. Una miaka 35 kaka yangu, una miaka 37. Pale Mungu anapokupa nafasi ya wewe kugundua kwamba huku nilipotea njia, rudi kaka yangu. Kurudi ni afadhali kuliko kuendelea kusafiri safari ambayo unajua kabisa umepotea. Mungu akiamua kukwambia huku unakoenda hapana, rudi, anza upya safari yako pale ulikosea. Mshukuru kwa yote. Huyo mwanaume aliyekuja kumuondoa huyo mwanamke kwenye maisha yako, mshukuru kwa sababu amekuondolea tatizo kubwa kwenye maisha yako.
Usijitese, usilie, usiumie. Najua kama binadamu kuna kuumia, lakini acha kuzidisha vitu. Acha kuovadozi mwili wako, acha kujinyanyasa, acha kujitesa. Aliamua mwenyewe hayo aliyokufanyia. Hakuchukuliwa na huyo mwanaume. Ana akili zake timamu, anajua mimi ni mke wa mtu, anajua mimi nina mume wangu, na pengine walikuwa anapanga hayo madili kwa pamoja. Alikuwa na kusema kwa huyo mwanaume, madhaifu yako ya ndani yote yako kwa yule mwanaume. Unakaa kumlilia huyo mwanamke, kaka yangu, mwache aende. Mwache aende. Vitu vingine ruhusu viondoke kwenye maisha yako, kwa sababu pengine Mungu anataka kuletee vitu vizuri zaidi ya hivyo ambavyo uliona kwako wewe ni sahihi. Siku zote ishi ukiwa unajua kwamba Mungu anakupa kile unachostahili, hakupi unachokitaka. Ndiyo, hicho alichokiondoa ulikuwa unakitaka, lakini Mungu ameona hicho hakistahili. Hustahili kuendelea kuwa nacho kwenye maisha yangu kaka, kwenye maisha yako kakaangu. Mungu ameona hiki sio cha kwako, kinatakiwa kuondoka. Hili pando nililopanda hapa halitaleta mazao mazuri. Mungu amekuonea huruma kwa namna anavyokuona wewe kama mwanaume. Ameona kabisa hili nililolipanda hapa halitaleta matunda mema. Ameamua kung'oa, ameamua kulikausha ili aje apande pando bora ambalo litakuwa linazaa matunda mazuri kwako wewe kaka yangu. Mshukuru Mungu pale unapopata nafasi ya mwanamke mbaya kuondoka kwenye maisha yako. Hakuwa wa kwako, hakuwa mke wako, hakuwa sahihi, ndio maana ameenda. Mwache aende. Na huyo mwanaume aliyeondoka na mwanamke wako, usiseme alikuibia. Sema yule alikuja kufunua ukweli ambao ulijificha nyuma ya maisha yangu. Amekuja kuangusha kinyago cha mtu ambaye nilikuwa nasafiri naye kwenye safari ya maisha. Nikafikiri ni jongoo, kumbe ni nyoka mwenye sumu kali. Shukuru pale unapopata nafasi ya mtu kuja kuondoa tatizo kwenye maisha yako. Kuna watu matatizo hayakuondoka kwenye maisha yao mpaka yalipowaachia matatizo. Wewe leo hii mwanamke ameondoka kwenye maisha yako, amekuacha uko salama kiafya, kimwili, kiakili, uko sawa kabisa. Mshukuru Mungu kakaangu. Vipi leo hii ungepata maambukizi kwa sababu ya mwanamke wako? Ungejisikieje wewe kama mwanaume? Mwache aende. Sio wa kwako, hakuwa wa kwako. Ndiyo ulikuwa unamhitaji, lakini Mungu ameona hastahili kuendelea kuwepo kwenye maisha yangu, kwenye maisha yako. Nyanyuka kaka yangu, anza upya. Hujachelewa. Miaka 35, miaka 37, miaka 40, miaka 45 kwako wewe mwanaume bado. Usikubali kuishi na tatizo. Usikubali kujitwisha vitu ambavyo vitaleta athari kwenye afya yako kwa sababu ya kitu ambacho hakikuwa sahihi kwenye maisha yako, kwa sababu ya kitu ambacho hakikuwa bora kwenye maisha yako. Kilistahili kuondoka, na Mungu ameamua kukusaidia kukiondoa mapema ili upate nafasi ya kupanda pando jipya ambalo litakuwa linazaa matunda mazuri. Mungu amekuonyesha mapema kwamba huyu partner wako uliokuwa unasafiri naye sio sahihi. Huyu partner wako huyu angekupoteza. Rudi upya, tafuta partner mpya ambaye unaweza kusafiri naye kwenye safari yako ya maisha. Hujapoteza. Wapo watu ambao wako kwa ajili yako. Yuko mtu ambaye yuko kwa ajili yako, huyo ni wa kwako, ambaye atalinda heshima yako, ambaye atakupa faraja, atakupa furaha, ambaye yeye sasa ndio atakuwa anastahili kuwepo na wewe. Huyo aliyeenda, mwache aende kaka yangu. Najua unaumia, najua unateseka, lakini kuna vitu kwenye maisha yako acha viende kama Mungu alivyopanga. Wewe kaa tazama, kisha subiri mwanzo mpya unaokwenda kuzaliwa kwenye maisha yako. Utapata furaha mpya, utapata mtu mwema kwenye maisha yako, utapata mtu bora, utapata mtu ambaye ni sahihi wa kusafiri naye kwenye maisha yako. Lakini huyo kaka yangu hakuwa wa kwako. Mwache aende, acha kujitesa na kujiumiza, acha kukonda. Wewe ni mwanaume, nyanyuka, futa machozi, achilia hayo mambo, anza upya kaka yangu, kwa sababu hujapoteza. Huyo mtu amekuja kukupa faida kwenye maisha yako, kwa sababu amekufanya upate muda wa kutafuta kitu ambacho kitakuwa sahihi zaidi kwenye maisha yako.